Famiri imwe kuma ituuura ya Emachifi ni morite honge cia ugitiri kuhanyukia mihang'o ya gwika uthuthuria thutha wa mundurume mariganie kuraga muthuri wa mucii ucio. Kuringana na andu a famiri ino gikuo giki kiroimanire na mburi iria mundu uria uroraganire arohete kwa mutigaire mugunda na ni undu wa kung'urika mutigaire aramihingira gwake no riria iragirirwo maracungwirana na mwene mburi ino aramutharikira na theci na kumuraga. Na jirani mwenye amekufa ni watu majirani, watu wamependana, lakini kisirani ilitokea kwa maneno ya mbusi. Ati mbusi ilikuwa inaharibu mmea ya kijana mwenye aliua mwenzake huyu. Sasa huyo kijana akachukua mbusa akaleta hapa, sasa mwenye mbusa akafuata, ndio huyo kisanga ikatokea hapa. Kurerikana hidi ya gero eno ikihanika aya eri marari na marakara uguhatire mundu ungirahotire kumaiguithania. Sasa sisi kama wenye hapa hatukuwa na uwezo, hatukuwa na nguvu, na tuliweza tu kusimama kando kwa sababu hatungeweza kuingiana na hawa kuanza kufurugana nao kwa sababu walikuwa na hasira sana. Maiti ilikuwa imelala hapa, mbusi imelala hapo, na watu wamechapa kwa boma wanafanya vituko. Sasa hata mimi nikashindwa, sasa tukacharibu vile tunaweza kupata usalama wa kusaidia hii boma. Thutha wa mundurume ucio kugera ngero ino, aikari, marari na marakara ni maratharikire mucii wake na marathukangia indo mugunda-ini, gucina nyumba ithano na guthukangia ngari igiri. Kupata nafasi ya kuingia kwa sababu the surrounding community walikuwa wameteka over kila kitu. Na wakawa wanasema ya kwamba wakipata tu mtu yote ambaye anatoka katika ukoo wa Chenya watamalizana naye. I want to describe this thing as barbaric, unethical, not even to 2022 century standards. I'm not impressed. Actually, whoever did the thing, the act was wrong, but we don't do an eye for an eye. I'm hoping that the judiciary and the police will do their investigation well. Kata kijana mkono, hata kama ni wewe, si utaji, lazima uko kwa boma yenu. Alafu sasa wewe, utakimbia uenda wapi kama uko kwa boma, si lazima ujitetee. Kuona ile maneno venye ilianza na mahali ilikuwa imefikia, walishikwa na asira, na wakaanza kuchoma manyumba, na kupasua vio, kuleta kazi nyingine kama kuharibu mahali hapa. Mali zingine zimepotea hata atujui siko wapi. Agikira ndeto ino mukode, munini wa county commissioner wa Butere, augite mundurume uria uratabanirie ngero ino ni arikitie gwikio ngono uko uthuthuria makiria ugithie na mbere. Kuna suspect ambaye ameshikwa kwa sababu ya hiyo mauaji na atastakiwa. Wale walitoa manyumba pia watastakiwa. Hasara ambayo ilitokea ni manyumba mengi yamechomwa na mtu amefariki, ameuawa. Jambo ambalo halifai kufanyika. Giri Fotera, Kamame TV, Retro Kanu Wajiru, Waforo.